Mambo vipi, mimi naitwa Msakatonge OG na hapa ni Alobo Vap TV nikiwa na Masifa Entertainment, lakini pia upande mwingine ikiwa MP TV. Tunasema kuwa hizi hapa ni fari zetu sote. Kwenye exclusive interview nipo na mke wa Rich au aliyewahi kuwa mke wa Rich, Quellow. Huba, mambo vipi? Poa. Uko poa? Ndio. Maisha yanaenda kama kawaida? Ndio. Umeshaini? Napendeza. Gharama zote za baba mtoto vipi? Kawaida. Kawaida. Na okay, lakini pia leo kuna jambo fulani ambalo natamani kulijua, okay? Kwanza tuanze na issue ya ngoma ambayo Rich Quellow aliachia hapa ni back days. Ngoma ambayo inaenda kwa jina la No Love. Sawa, ushaisikiliza hiyo? Mhm. Wona hisi ni kwa nini mshikaji ameamua kuachia No Love kwa kipindi hichi ambacho umetengana? Mimi sijui, ila ule pale ni mpokeo wa zamani na kipindi aliingiza studio ni kwa naye, kwa labda ndo ameamua post tu sasa hivi. Ila watu tu najua kila mtu ana mawazo yake, kwa kila mtu anaweza kivyake. Amepost hivi kwa sababu Huba yuko kwao, kila mtu ana mafikirio yake. Lakini kama ulivyosema hapo ndivyo ilivyo kitaa, sawa. Time ambayo nilikuwa nimechill jana, kuna mshikaji aliniuliza yuko. Kwa time ambayo Rich ameachana na Huba, mbona ndo muda ambao huo Rich ameachia kazi yake ya No Love? Ina maana huu wimbo ameutumia kama ujumbe nini kumfikia aliyekuwa mzazi mwenzake, iko poa? Sijui. Okay. Hayo ni mambo yake sasa, ila mimi najua sio hivyo. Na ulivyosikiliza kazi ya No Love, sawa? Nje na mahusiano yenu, okay? Pengine kwa upande kama shabiki, uona comment gani kuanzia audio paka video? Mimi sina comment yote ile, ila nataka nikwambie tu kazi nzuri, maana okay, amefanya vizuri ndio. Kwa nini nikampa tu hongera yake kwa kazi zake na zilizofanya? Right. Nilikuja hapa nikawa nimekuuliza sababu kubwa ya wewe kutengana na Rich na upo nyumbani. Wakawa wameniambia kuwa ni mambo tu ya sensa, sijui nini, mambo ya watu au tuseme mashirika ambao ametuweka hapa nyumbani kwetu, sawa. Lakini nilivyoishi na Rich Quellow aliniambia kuwa sio hivyo. Kuna jambo lolote ambalo linaendelea kati yetu la tofauti? Sijui, labda mngemuuliza yeye vizuri, ila mimi kwangu mimi najua nipo kwa sababu hiyo basi. Right. Lakini baada ya hapa tutegemea utarudi kule kwa Rich. Kama lini? Siku yoyote ile nakojisikia kurudi nitarudi. Okay, na kwa mtazamo wako, sawa. Hiyo kazi ambayo umetuambia kuwa imekuleta hapa nyumbani kwenu, sawa. Inaweza kachukua muda gani? Wiki mbili, mwezi? Yani siku yote tu ile ambayo naweza nikajisikia kwamba mbongo imeisha, nitaenda. Okay. Lakini pia kuna tetesi ambazo zipo kitaa, kuna ile ondoa chuma nilete chuma, sawa. Inasikika kuwa baada ya wewe kurudi nyumbani kwenu, mshikaji yupo kwenye harakati za kumtafuta mrisi wa Huba kumweka pale kama mke wake mwingine. Hii kwa upande wako ikoje na hii taarifa ushaipata? Na kwanza ndo kuisikia hivyo. Okay. Ikiwa taarifa ina ukweli, unaipokeaje? Kawaida, wala hata sio mbaya, ni maamuzi yake. Kawaida. Eh. Hey. Mzazi mwenzako. Nima. Aliyewahi kuwa mke wako. Sasa mimi namfanyaje, labda wewe mtu kama wewe ushaamua mimi nafanya kitu fulani. Sasa mimi nakuja kukushauria nini wakati wewe mwenyewe hili yako ndio umekutuma ufanye. Okay. Nakumbuka time tuseme kuwa in back days, sawa, tuliwahi kufanya exclusive na wewe. Ukawa umetuahidi kuwa baada ya kujifungua unaweza ukaanza kufanya kazi na mume wako, sawa, kama mtu wako karibu au tuseme kama lebo moja. Sasa hivi kuna utengano kati yenu. Hii ikoje? Kuna project ambazo zitaendelea kati yenu au ndo basi? Hapo mimi najua project zinaweza zikaendelea, lakini right, mimi kwa kujisikia, yani hapo sasa ishakuwa ni maamuzi yangu kufanya naye kazi au okay, kutokufanya naye kazi, maana yeye ni mtu ambaye nikuta mimi nipo kwenye lebo. Kwa hiyo ni yeye, yani ni maamuzi yangu sasa kusema kwamba nitaendelea kuimba kwenye lebo yangu au okay. Lakini jana nilifanikiwa kufanya exclusive interview na Rizkani. Akawa ametuambia jambo fulani ambalo nahisi wengi wetu walikuwa hawalijui. Wewe uliweka sauti kwenye kazi ya Notenda? Alafu kama umeweka sauti pia kwenye kazi ya Ngengelece? Ndio. Ilikuwaje ukaweka sauti kwenye kazi ya Ngengelece? Yaani ni mambo mengi tuweze kusema. Sema tu hizo taarifa zishapita na muda sikuwa vizuri kuziongelea tena. Okay. Kwa sahihi. Lakini moja ya comment ambazo nilizipata, na ndo maana leo nimekutafuta hapa, comment ndo imenileta. Kuna watu ambao wanahitaji ufafanuzi, ilikuwaje? Maana before ulifanya kwenye kazi ya Notenda, yakawa imepita.
lakini baadaye pia kosa likawa limejirudia kwenye kazi ya Ngengelece. Ina maana walimchukua Eduine kwa mtazamo wa Rizkani alivyokuwa anaongea, sawa? Alidai kuwa walimchukua Eduine akawa ameenda naye studio, amefika studio Eduine akawa ameweka sauti. Lakini baada ya hapo kumbe akina Emoda walikuja akakuchukua kwa chini chini ile nini pasi na Eduine kujua. Okay? Baadaye wakawa wamekuchukua mkaenda studio, ile sauti ya Eduine ikawa imeondolewa ukaweka sauti wewe. Haya maneno ya Rizkani yana ukweli? Inawezekana, mimi sijui hao mambo yao. Mimi tunajua nilileka sauti kwa sababu kwamba alifuta sauti yake Eduine au akufuta. Mimi sijui. Ina maana time ambayo ulienda studio kuweka sauti ulikuwa hujajua kuwa ule wimbo ameweka sauti Eduine pia. Sikuwa najua, mimi waliniambia tu niwasaidie nikawasaidia. Kwa kama walifuta sauti yake wakakaa kwangu au sasa ni mambo yao binafsi. Na kwenye hili wewe umejifundisha nini? Mimi naweza nikasema tu waendelee na hiyo hali, maana ni kuvunja mtu moyo. Mnaenda na mtu studio, baadaye mnakuja kumgeuka mtu anabaki anafikiria kwamba hii sauti ni ya kwangu na vile ndio vilitengeneza kumbe sio. Wewe ulikuwa unajisikiaje yani unajua hii kazi mimi ndo nimeweka sauti alafu shooting anaenda kufanya mtu mwingine? Mimi yani mimi sikukua nawekea mawazo sana kwa sababu nilikuwa bado sijaanza kuimba. Right. Yani ilikuwa tu ni kawaida kama kuwasaidia tu hivyo basi. Okay. Nilikuwa bado sijaona mawazo ya kuimba. Right. Na baada ya hapo nini Eduine kuja kujua kuwa ile sauti ambayo alifanyizia video haikuwa sauti yake, sawa? Wewe ni mtu ambaye sasa hivi una ukaribu mzuri na Eduine, mnaongea kama kawaida nini, sawa? Ishawahi kutokea time nini mkatulia kama marafiki mkao na mnaliongelea ili swala? Labda issue ya Notenda paka Ngengelece pia. Yeah, yule pale mbona best yangu sana sana. Right. Lakini atio kuyaongelea mambo tuli. Acha tu yapite kama hivyo yani. Oh. Atukutaka kuleta jao nyingi. Kila mtu kuishi maisha simple tu. Right. Ungetamani kumwambia nini Emoda kupitia Alobo Vibe TV pamoja na Most Public TV, lakini pia hata Sifa Entertainment? Maana walio wengi huu mzigo ni kama wanampa Emoda kwa sababu Emoda ndo alikuwa anaelewa kila kitu. Mimi nadhani nikamwambia tu asirudilike na kosa kama lile, maana anaweza kuwa anamvunja mtu moyo. Ila sio mbaya sana kwa sababu kazi zilienda vizuri na zilitembea vizuri. Mimi sikuwa na tatizo na mtu, sema tu ni hivyo ilitokea tu vile, ila mimi sikuwa na tatizo na mtu yote yule kabisa. Sasa hivi kitaa kuna Tena, alafu kitaa pia kuna Dogo Zuu, sawa? Tuongelee upande wa Tena. Tena kuna sakata ambalo lili happen hapa kwenye hati ya mwisho kuifanya huu mwezi wa 7, sawa? Na mimi paka hapo umeelewa. Kuna sakata la mwisho ambalo lilitokea pale nini, lawama nyingi akawa amepewa yeye, mzigo mkubwa, yeye ndo alikosea, yeye ndo sababu ya party kuishia njiani. Hizi taarifa ulizipata pia? Amna, nilizisikia tu kwa juu ila yani sijui ilianzia, yani sikuelewa tu kivyo nadhani kasema. Right. Baada ya hapa tutegemee Huba kurudi kivingine au vipi? Mabala yako au magoma yako ambayo unayaleta ni ya moto au ni magoma ya mapenzi mapenzi nini, magoma ya mtu kutulia na mpenzi wake alafu akasikiliza? Yote inawezekana. Right. Kwenye label au binafsi? Yaani hapo sasa bado sijajua, ila najua nitaimba kwenye label tu. Utarudi kwenye label. Simswipe. Aida ila sijaona hakika sana, sima ni hivyo. Okay. Jambo lote la kuambia watazamaji wa Alobo Vibe TV au pengine una jambo ambalo unatamani kuambia ambalo sijakuuliza? Naweza nikamwambia tu nawapenda sana, wazidi kunisupport tu. Yaani wasinitupilie tikisa tufanye kazi ila soon tunaanza kufanya kazi. Right. Kuna mshikaji ambaye aliwahi kuniuliza mimi nikiingia YouTube nikitafuta jina Huba simpati. Lakini pia nikiingia kwenye mtandao wa Facebook nikitafuta jina Huba simpati. Nikiingia Instagram nikimtafuta Huba simpati. Huba wewe kwenye mitandao ya kijamii huja available huko? Na mimi sijajisikia tu kuingia kwenye mitandao ya kijamii, ila tu nitaingia pale moyo wangu utakapojisikia kuwa naingia kwenye mitandao nitakuwa naingia. Right. Asante sana kwa time yako. Aya.